hawaamini kwamba kuna lolote itatendeka, ama kwa sababu wataitishwa hongo ndio waweze kesi yao iweze kushughulikiwa, ama kwa sababu polisi watayawaeleza wahalifu ama washukiwa nani alitoa habari kuhusu wao. Swala lingine ni kwamba police station ama kituo cha polisi kiko mbali sana na wananchi mahali wako, kwa hivyo wanaona kwamba hawawezi kufika katika kituo cha polisi kupiga ripoti. So kuna masuala mengi, lakini uhusiano huo kwa jumla ni uhusiano ambao una pengo, unahitaji kuimarishwa. Na sababu zingine ni kwamba maofisa wa polisi wamekuwa mafunzo yao hayawapatii maarifa ya kuweza kuleta uhusiano huu, ushirikiano huu. Pia lazima tuwafunze wananchi kwamba ofisa wa polisi ni rafiki yao na lazima washirikiane pamoja na wao, na lazima tutoe nafasi ama platforms kama hii ya halmashauri ya County Police Authority. Lazima tuunde hizi platforms ambapo hawa wawili, mwananchi na ofisa wa polisi, wanaweza kuketi na wazungumzie haya masuala yao.